Nambekoni, kwa shindo wa shua vali kuzo wana ungo wazuru wa chumamana wa chubaba. Mana vandre vito wa valu wa mnamewa. Jukurutanga pia wane karashinda la parangu onzuzuru. Basuskane tena taradudu mjema zangu mana waduka tulo niljo la shirongibab. Lohu iriwa kavien fashion. Ama bako duka lohu zana chungu mhakaka swafi rangu wa chubaba ata wa chumama. Velua, yo 33 ri jisetamu. Kwa mwondra babu. Usupara kama wana chongo nzuzuri nzuzuri za. Apreba na moja lona wangano honekao tawa endre ohu. Basi halu kama ibiva nrakaribu na shirongi halori nranga ye. Kiswakiri mjema zangu. Chonde ya mwondra utojuta omde na hambia. Basi mwambantile mwa tama na tstanga pia honetishinda na para ungo nzuzuri. Basi wano suhubinga kama kafenifashe mwa. Halo basi. Mwali deva kwa kia. Je ma jeune basse. Aïe, zinvis cantis à tout le monde, comme qu'as vingt six à deux à chou, ma toucan. Madame, tu canaches tu es longue au cambo pario, au moment de t'en gagner, ma mouchon a saturé la ringue quand on est chanel pas snaring. You come in, Lien. Naïki. Je suis un bambou non gamaton. Eh oh. Voyons, basse langue à via taillari. Ou quoi, oh, iroro, iroro. Attention. Hey! Ini Lulu! Aïe, aïe, tu as le sous-bagas! Merci, Mananis Babouya, ou Nissé Dia Dukalinta Nastaw Namiz. Si tu as bien zouri, tu as bien fashion. On ne voit pas ton bon zouri. On ne voit pas ton bon tabac. Et on va dire à Zabak des amis en goût. Je vais te dire que tu as un calvin avant. Little Hetika, tu as un tien des os. Wow! Madame, ustawi sofi mshindo atia noria hina ngalele kai itso ustawi mana ntanu mta shimshongo. Tsoko mbili mshoha ashara. Masombi ka tobe ni wasiketi mbali sofi. Asineko sona bashirungu vani kwambani. Waka fan fashion ira hailo wangano. Ora bana tumo zuru zuri sofi wa mara kutojuta. Kada jamo ko ndio wangani. Ndufanye jitihadi. Madame, ustawi sofi. Merci. Mabwini na mamunye ne kamtsa mpinde mustawi mustehiwe, bas duka moja tune delin lihiruamba Caverne Fashion. Na Caverne Fashion ini ya de shirungi na wangani. Neka uonamba usenda zao de shirungi, usenda topare snack mangamena, udunge rika vanibe, ata mwiso walpare urenge uvandu wahume, usengele mwana pabi upare numero 33 rue du Setamu, uwasili kama mwiso tsorengwa mastehi na sheu na sheulila. Aoneka wonamba utsonde za hude wangani basikabuta tambu. Adresse de ni 43 rue de la Mosquée, quartier Mangabe. Numéro téléphone 06 39 25 07 17 à ou 06 39 28 54 35. Neka kuswamini jerebu, chakam chakiki, majmajin.